Nebo. John Dagger. You can't even tell me, but I know that you're from here. You get bigger than any method. Hey! Hey! Biche kubisanga bituko ni boysi. Unaanza kufuatilia inakuwa ni next week. Ikiwa ni next week ya hii Ijumaa, ukirudi tena Ijumaa unakuambia next week. What are you saying? Look at this. Somebody come look at this. Ni chongo te. Caretaker sina reni bwana. Wewe najua uko hapo ndani. Sifungui ndakaa tu ndani mpaka uende. Najua kama ndani, wewe ni mmoja hapa hivi. Pipiga tu kelele hapo uende. Hey! Is out! Nyabo, tondaka. Jesus is Lord. Hey, pipiga. Nataka kunisaidie mahali. Kuna kijana amekuambia kwa ile nyumba, hajalipa rent. So nataka niende huko tuende na wewe, alafu uende umwite. Akitoka nje, mimi nishughulike naye. Alafu baadaye mimi nitakupea kamio, unaonaje? Mimi tu nimwite. Hiyo tu. Sawa. Niseme. Hii imeenda. Anaitwa Boise. Boise. Aki ambuki ni mambo kani. Boise. Manchester United. Ni chongote. Boise. Chans mtoto mdogo. Akipole kwa nimechelewa but still nimefika. Hebu fungua. Caretaker man. Wacha ni mechi five ndio hiyo sauti inakaa very familiar sana. Sasa chapkati. Mama. Sasa hii nalala. Nalala nje. Nalala nje.